kufanya jambo kama hili linahitaji kujitoa. Kama walivyosema, nimetumia siku nane nje ya ofisi, na unajua siku nane ni wiki nzima nje ya ofisi ya rais ni muda mrefu sana. Lakini wakati nafanya hili jambo, kuna wadogo zangu, wanangu, kaa nasoma kwenye mitandao, huyu mama baada ya kufanya kazi huko amejigeuza Rambo, amejigeuza Schwarzenegger, anafanya mafilamu huko, ana act. Lakini nikasema ngoja tuone kitakachotoka. Lakini nadhani hasara niliyoisababisha kuto kukaa ofisini kwa siku nane pamoja na kuto kuhudumia wananchi kwa kipindi kile italipa mara 2000-3000. Lakini kwa nini Arusha? Ilikuwa tuanze Dar es Salaam, tukasema hapana, twendeni Arusha. Tumekuja Arusha kwa sababu ndani ya Arusha utalii ndiko ulikojikita. Maeneo mengine pia, lakini kwa kiasi kikubwa Arusha. Tukasema twendeni kule hii sekta inakofanya vizuri. Kwa hiyo tumeanza Arusha. Tukitoka eneo jingine kubwa kwa utalii nchi yetu ni Zanzibar. Kwa hiyo tukimaliza Arusha tunakwenda Zanzibar. Lakini katika safari yetu hii tumetangaza utalii, tumetangaza na vivutio tulivyonavyo vya uwekezaji na kufanya biashara. Na ndio maana jiji la tatu itakuwa Dar es Salaam. Kwa tumetoka Arusha tutakwenda Zanzibar, tutarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania kote, filamu hii itakayoonyeshwa wajitokeze kwa wingi waone. Waone yatakayoonyeshwa hapa, pengine hata wa Tanzania hatuyajui. Na moja na hakika mlikuwa hamlijui. Katika filamu hii mtakuta tuna ghala kubwa ya meno ya tembo.